Mimi ni mtetezi ya wanyonge. Mimi ni mtetezi ya wazee, wa mama, watoto, viumbe na miumbe. Leo mnajua kama Ogonda Ogonda. Wamama wa South Sea wanalia, Ogonda njoo. Langata yote inalia, Ogonda njoo. Wazee wanalia, Ogonda njoo. Watu wa Langata, watu wa South Sea, mtetezi yako njiani, naja. Nimeona Kenya ni nchi ambayo imepotoka. Na leo hii sisi kama vijana nataka kuambia, wacheni kulalama, wacheni kuwika, wacheni kulia, chukua kura. Chombo kuu utakachokitumia kung'oa mamlaka mbovu ni kura. Yes. Usikue mtu wa kupiga domo kwa vibarasa, kikundi dogo dogo na hauna kitambulisho. Bwege wewe. Tafuta kitambulisho, uwe na sauti, uwe na nguvu ya kiume. Nguvu ya kiume ya kijana ni kura. Nguvu ya kike wa mama ni kura. Ukiwa wewe umebeba nyasi na una kura, wewe ni worthless. Ukiwa wewe umebeba chuma na una kura, wewe ni worthless. Nguvu ya kike ni kura. Nguvu ya kiume ni kura. Nguvu yako ama ujipawa ni kura. Yes. Jambo nataka kusema, wale watu wanalia pale mlima Kenya, lieni. Mkitoa machozi haitoshi, toa damu. Nyinyi mulisema mzee apumzike Bondo. Tunawaeleza Berlin siku hizi ni Bondo. Mulisema mzee apumzike Bondo. Nawaeleza Shanghai China ni Bondo. Baba ametranslate, amepanua Bondo, imekuwa kubwa dunia mzima. Wale watu wanapiga domu, wewe unaandaa kibaraza, unasema ODM ni chama hafifu. Tunawaambia sisi tuko ODM ndani, tumeingia na miguu ya kwanza, ya pili, na matako, na figo, na hata nyoyo zetu zote ziko ndani ya ODM. Kwa sababu tunajua, unapolia wewe unasema ODM ni chama hafifu. Babu yako alikuwa wapi aunde chama yake? Mama yako alikuwa wapi aunde chama yako? Na wewe si uunde chama? Ni nini kikusikitishacho? Sisi kama watu wa chungwa, we are orange. Our blood is orange. Our lungs are orange. Our kidneys are orange. All our blood vessels are orange. I will vie under ODM. I must protect my party. The last thing I want to say, the political space in Kenya requires young leaders. You cannot complain when you are not offering any solution. Mimi nimejitosa uwanjani 2027 kwenye debe la South Sea, nachukua mapema. Na wale watu niko nao kwenye debe, wote wote ni illiterate. I'm going to face them head on. I'm going to smash them. I'm going to clear them. I'm going to dismantle them. I will cause discombobulation. I will rush into the leadership. Na nilijiambia mimi sio mchache. County Assembly wakikosa Biblia, nitakula Biblia kwangu. Nikienda pale, nikuingia hatamu. Mimi nitajipanga. Sitaki mambo ya kungoje uongozi. Uongozi sio mpesa, unauchukua. Ukingoje kufikie, kuna maandaki katikati. Watachukua uongozi kabla haijakufikia. Jambo la mwisho ninapotapatisha, vijana wenzangu, usipoinuka, usipoinua, usiposimama kidete, ukisiposimama maradufu, utakaliwa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu wewe kazi yako ni kulia. Kazi ya kulia tuachie kengele. Sisi tufanye kazi, tutie bidii, tufanye jitihada. Ifikapo 2027, jipase pale kwenye debe. Na mkiona vijana kwenye debe 2027, na muwaache, muone vijana kwa debe, muwaache, musirudi tena kutulilia. You fail to vote a young person, you vote a thief, then you come complaining. Are you mad? I'm not mad. Is your head full of mad? Yeah, full of mad. In fact, the last thing I want to say, young voters, young Kenyans, don't vote old for this. People who are best at stealing. Mutu amesha travel dunia zote, amechoka na airport, anauza. Adani ni Ruto. Adani ni Ruto. Adani ni Ruto. Adani ni Ruto. Adani is Ruto. Ruto is trying to buy the airport, aanze ku collect ushuru kwa airport. We will not allow. In fact, if that is the case, we will travel for free. Ndio sasa hiyo ushuru unategea ukose. We cannot sell our airport. That's like selling your kitchen. Where will you come from? Idiot. thank you, the area.